Waswahili hunena kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho upishi. Msemo huu umedhirika katika kaunti ya Kwale ambapo wasichana waliolewa mapema na kupata watoto wakiwa wangali wachanga wanajikakamua kujikimu kimaisha kupitia kuwezeshwa kiuchumi baada ya baba watoto kuingia mitini. Tumpate mwanahabari wetu Ruth Munye anayetusimulia kutoka Kwale. Visa vya ndoa za mapema vimekuwa donda sugu katika jamii. Hapa katika kaunti ya Kwale, ndoa za mapema zimekithiri mno. Tunakutana na Mwanaisha akitayarisha chamcha. Maisha yake yalibadilika ghafla wakati alipoolewa mapema na kisha kupata mtoto. Baba mtoto nilipatana naye kwa niko nyumbani. Nikakaa nyumbani. Alafu nilipokaa nyumbani nika kama kwa nimeshaacha shule. Nimeacha shule. Mamangu alishindwa na kulipa fee. Nikamwambia sawa. Ikatokea brother angu mdogo. Tukateta hiyo siku. Basi tuliteta na neno dogo tu akawa yanipiga. Kwa kuwa nipiga vile sami wa naogopa kupigwa. Nikatoroka, nikaenda zangu kwa mume. Kwa kuenda huko kwa mume, akanambia sawa tuishi. Nikaishi naye, nikashika ujauzito bahati mbaya. Kwa shika naye vile, kawa sasa pale pao pana mateso. Naishi nao, lakini kuna ndugu zake, madada zake, atuishi vizuri. Tuishi vizuri, kila saa manyanyaso. Mita chache kutoka hapa, tunakutana na Umi Abdalla, yupo kazini, akishona. Alilazimika kujitosa katika sanaa hii, baada ya baba mtoto wake kumwacha, alipokuwa mjamzito. Eji yetu, sisi tunachanga motela kwa watu wanaolewa mapema, si uongo. Lakini wengi wetu, hatukupenda kuolewa mapema, kwa sababu gani? Msukumo wa maisha. Mwanaisha na Umi hasa wanaweza kujikimu kimaisha baada ya kujitosa katika biashara. Waliwezeshwa kwanza biashara hizi baada ya kupata ufadhili na mafunzo kutoka kwa shirika la Sauti ya Wanawake na shirika la Equality Now. Sauti ya Wanawake hapa Kwale hususani, kitu cha kwanza tunamahasisha wamama kuhusiana masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia. So here in Kwale County, we are creating awareness through what we call the Sauti ya Wanawake chapters. These are women volunteers in the community who identify these cases, report them, but also they go to schools to create awareness that how can young girls protect themselves from teenage pregnancies. Aidha, kwa kuwa mtoto si wa mtu ni wa jamii, kaunti ya Kwale imeweka mikakati mbadala ya kuzuia ndoa za mapema ili wasichana waweze kuendeleza masomo yao. This is the department. Tuko na officers from county level to ward level. The officers wana mandate ya kusensitize people on issues of GBV and gender in at large. And again, wana wasensitize on the referral pathways. Ni matumaini ya wasichana hawa na wadau kuwa kutungwa mimba za mapema, kuzaa utotoni na kutorokwa hakutazitorosha ndoto zao, zitatimia. Ruth Munyi, Tiwi, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale.